Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, leo tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fikra na mawazo ya kuweza kukusudia kufundishana masala mbalimbali. Leo tunachokusudia hapa kuelekezana namna ambayo ya kumzuia jini, mwizi au jambazi au mchawi kuingia katika eneo lako au nyumba yako. Na hapa ni kueleze ni kwamba namna ya kumzuia jini au mwizi au jambazi au mchawi kuingia katika kampuni yako. Wewe yawezekana una kiwanda chako kikubwa kabisa kabisa, unakusudia kisiwe kinavamiwa na wezi, au umetengeneza duka lako pia vile vile lisiwe linachezewa na watu wabaya, wezi pamoja na wachawi au majini. Lakini kadhalika vile vile, au umejenga nyumba yako pia unakusudia isiwe katika hali ya namna hiyo, isichezewe chezewe. Nini cha kuweza kufanya? Hilo ndio darasa ambalo leo tunafundisha. Na darasa hili, ndugu yangu, hakikisha uwe una kalamu yako na karatasi yako uweze kuandika na upate faida hii, unaweza ukaifanya mwenyewe. La ukishindwa kufanya mwenyewe, unaweza ukasema dada Sheikh, nataka uje kunifanyia. Tutaongea, naweza tukaangalia, aidha nikamtuma kijana wangu aje mpaka hapo akusaidie aifanye kwa niaba yangu, au naweza nikaja mwenyewe. La msingi ni kwamba nakuelekeza tu kwa njia nyepesi kwa kiasi ambacho unaweza ukafanya wewe mwenyewe. Ni kwamba ni zindiko la nyumba au kampuni au kadhalika vile vile shamba lisichezewe na majini, kwa sababu muda mwingine mtu anaweza akakutumia jini wewe kwa katika nyumba yako, anakutumia jini yule analeta matatizo. Au pia mpo katika nyumba hiyo inatupiwa majini, watu wanaumwa, watu wanateseka, watu wanapata tabu. Sasa vipi uweze kufanya kuzuia majini wabaya kuingia katika nyumba yako? Sawa. Au pia vile vile mchawi, anaweza akaja mchawi akaingia katika nyumba yako akaloga watu, watu wanasumbuka na matatizo mbalimbali, mikosi isiyokwisha, nuksi isiyokwisha, maradhi yasiyokwisha. Sasa nini cha kuweza kufanya? Ndio leo tunaelekezana kwa njia nyepesi kabisa. Lakini pia vile vile kuna mwizi. Mwizi hapa wa namna mbalimbali, mwizi awe kibaka, mwizi awe wa kutumia silaha ya namna yoyote ile, ambayo yeye zikana kavamia katika nyumba yako ikawa shida, ikawa tabu. Pia vile vile nini cha kuweza kufanya ili mwizi wa aina yoyote asiweze kuingia katika nyumba yako? Nakupa zawadi hii ndugu yangu, iweze kuitumia wewe ili kuweza kuepukana na mabalaa ya namna mbalimbali. Kwanza kabisa kabisa, namna ya kufanya, utachukua michanga ya sehemu nne za eneo lako au nyumba yako. Kama unakusudia kwenye nyumba yako, michanga sehemu nne, aidha kwenye shamba hivyo hivyo, aidha kwenye eneo lako inakuwa ni hivyo hivyo. Sehemu nne utachukua mchanga wa sehemu nne ya kiwanja chako au wa nyumba yako. Baada kuchukua ule mchanga tayari ushauandaa, pia vile vile utajitahidi kupata chupa ambayo ya glasi, maana yake chupa ya kioo ambayo ni nyekundu. Utaipata chupa hiyo, na kisha baada hapo nitakushauri pia uwe na sindano. Umepata sindano zako saba na viwembe vyako saba. Tunaelekezana, hiki ni kitu hatari kweli kweli, lakini kwa ajili ya kuatia adabu watu wanaopenda kusumbua sumbua watu katika ulimwengu. Kisha baada ya hapo, ukishapata hivi vitu vyote utavitia katika ile chupa. Sindano saba weka kwenye chupa ile, lakini kadhalika vile vile viwembe weka kwenye chupa, lakini pia vile vile pamoja na mchanga ule pia vile vile utaweka ndani ya chupa hile. Sasa hapo utafuatisha kuweza kusomea sasa visomo. Kisomo ambacho utakachosoma, utasoma barahati yote kwa idadi ya mala 21. Barahati yote kwa idadi ya mala 21. Na barahati nimeielekeza, na yule ambaye hajui barahati ni nini, basi baadaye kidogo, au utafungua, kuna darasa nilizungumzia maajabu ya barahati au majina kisiriania, sawa, utapata kujua barahati ni kitu gani.
isipokuwa tu kwa uchache nikwambie Barahati ni majina 28 majina ya Kisiriania, sawa, majina ya Mwenyezi Mungu lakini kwa lugha ya Kisiriania. Unasikia anasomeka Barahatihin, Barahatihin, Karirin, Karirin, Tatilihin, Tatilihin, Turanin, Turanin, Mazjarin, Mazjarin, Bazjarin, Bazjarin, Tarqabin, Tarqabin, Barhashin, Barhashin, Galmashin, Galmashin, Khutwirin, Khutwirin, Qalnahudin, Qalnahudin, Barshanin, Barshanin, Kadhirin, Kadhirin, Namushalakhin, Namushalakhin, Barhayulan, Barhayulan, Bashkailakhin, Bashkailakhin, Qazmazin, Qazmazin, Anghalaritwin, Anghalaritwin, Qabaratin, Qabaratin, Ghayyahan, Ghayyahan, Kaidahulan, Kaidahulan, Shamkhahirin, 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 Bikatuhaunayhin, Bikatuhaunayhin, Basharishin, Basharishin, Tunashin, Tunashin, Shamkha Baruchin, Shamkha Baruchin. Haya ni majina 28 ya Barahati hii. Sawa? Na ninayasoma haya kutoka kwenye kitabu kimoja hivi kinaitwa Khazinatul Qadima. Khazinatul Qadima. Sawa? Kama una kitabu hiki unaweza kutafuta ili uweze kukipata, utapata habari za Barahati humu ndani kwa mukhtasari insha Allah. Kwa hivyo unasomea kwa idadi ya mara 21. Mara 21 unasoma Barahati yote mpaka mwisho, unarudia tena mara ya pili hivyo hivyo, lakini kila jina unasoma mara mbili ndio moja. Barahati hii, Barahati hii moja, Karirin, Karirin, Tatlihi, Tatlihi, Turani, Turani, hakadha kama hivyo. Lakini baada ya kumaliza hapo utasoma Yasini mara tatu. Sawa bwana? Utasoma Yasini mara tatu. Baada ya kusoma Yasini mara tatu, kisha baada ya hapo unatia nia yako kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kumaliza nia, ile chupa iweke kati kati ya eneo huku unatia nia yako, kati kati ya eneo unalolikusudia wewe. Kwa hakika kabisa ndugu yangu, mchawi akitaka aumie ajichanganye kuja hapo, mwizi hivyo hivyo, kadhalika vile vile jini hivyo hivyo. Hii ni kitu kikubwa sana ambacho vile vile tunaweza kuambiana. Vitu vingine ni vidogo vidogo, ukiambiwa si sindano unaweza kushangaa, kwani nafanya kazi gani sindano? Ujui wewe, lakini vitu vyenye asili ya ncha kali, sindano, mwiba, vile vitu vinakuwa vina siri fulani fulani. Siku nyingine Mwenyezi Mungu akinijalia tutazungumzia vitu vyenye ncha kali na maajabu yake. Mfano mwiba, ule mwiba una maajabu gani? Sindano zina nini? Sawa sawa. Kwa hivyo tutakuja kuambiana, kwa sababu madarasa bado ni mengi na vitu bado ni vingi. Tunachokusudia tu kila mtu aweze kujua masala mbalimbali. Na pia ndugu yangu nikwambie, kwa yule ambaye atakayetamani kuweza kufika katika kituo chetu kwa ajili ya maoni, maswali na kadhalika, basi tupo maeneo ya Tabata Kisiwani. Tabata Kisiwani. Tabata Kisiwani, naweza tukakwambia kwa maana wilaya ya Ilala, kata ya Tabata, mtaa wa Tabata Kisiwani, ndio tunapatikana hapo. Namna ya kufika, kama utatokea utapita njia ya Mandera Road, kwa hiyo kutoka Buguruni kuja Ubungo au Ubungo kuja Buguruni, hapa katikati kuna kituo kinaitwa Mwananchi. Fika mpaka Mwananchi, nje ya jengo la Mwananchi pale ukiliona lile jengo, kuna vijana boda boda, waambie na kwenda kwa Mwalimu Suleimani Ngusura. Sawa? Watakusaidia vijana hao, watakuleta moja kwa moja mpaka hapo tulipo. Na tutakusaidia kwa uwezo wa nani? Wa Allah Subhana wa Taala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala. Aidha kuna mwingine yawezekana yeye ukimwambia kufanya hivyo bado hajiamini, anatamani sana aweze kufanyiwa. Basi ndugu yangu, unaweza kumtafuta mtu mwenye kuweza kufanyia akakufanyia. Lao kasema shekhe, nataka uongozi kutoka kwako juu ya hili, naweza akakutumia kijana wangu mmoja akakufanyia kwa uzuri zaidi, au pia vile vile nikaja mwenyewe kwa ajili ya kuweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lengo na dhumuni ni kuweza kuweza kusaidiana katika ulimwengu ambao tuliokuwa nao. Hali imekuwa ni mtihani kwa namna moja ama nyingine. Ama kingine pia vile vile, haya madarasa ambayo tunayoyatoa
pia vile vile tunakuwa tunatengenezea vitabu ili mtu aweze kujua. Na hivi karibuni kiko njiani kitabu ambacho cha Barahatihi. Sawa? Barahatihi na maajabu yake na miujiza yake kipo njiani, ndicho ambacho tunakiandaa. Naamini Mwenyezi Mungu akipenda mpaka baada ya Ramadhani au Ramadhani mwishoni kitakuwa ni chenye kupatikana. Lakini kwa sasa nimekuandalia kitabu hiki cha mimea. Wengi wamekipata, yule ambaye alikuwa amekosa bahati nzuri baada kuchapa tena unaweza ukapata kitabu hiki. Hiki ni kitabu ambacho kimezungumzia jitibu kwa kutumia maajabu ya mbaazi, mdizi, mdatu pamoja na dua mbalimbali. Kitabu hiki kinapatikana fika pale pale maeneo yetu hapo ya Madrasa Anwaru Shamsia Tabata Kisiwani, pia vile vile utabahatika kupata hivi vitabu. Kwa wale waliokuwa Kenya huko vitabu, basi kuna ndugu yangu nimemwachia, utakapowasiliana nitakwambia utafika wapi ili kuweza kupata vitabu hivyo. Kwa hivyo alhamdulillah, namba zangu za simu kwa wale kwa mawasiliano zaidi ambao zina WhatsApp na kadhalika, unaweza kanipigia muda wote saa yoyote. Ila ukiona simu inachelewa kupokelewa usilalamike, ni hali ya ubizi tuliokuwa nao. Ni kwamba namba za simu ni 0762664094. 0762664094 au 0716447727. 0716447727. Kwa waliokuwa mbali huko utaanza na kodi namba, kwa maana +255762664094 au +255716447727. +255716447727. Ni mimi ndugu yako Maalim Suleimani Ngusura. Karibu sana maeneo ya Tabata Kisiwani katika Madrasa Anwaru Shamsia. Kwa haya machache tutakutana tena katika madarasa mengine. Hapa tumekusudia sasa tuwekeane madarasa mengi sana ili kila mmoja aweze kutumia na aweze kujua kwa namna moja ama nyingine. Na baada ya hapo tukutane tena katika madarasa mengine. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.